Mimi ni Blandina Mhando Njama. Nilikuwepo hapo ndani, nikasikia kimbunga kikali, kikabeba hilo bati likatupwa hapo chini. Kulikuwepo kuna mtu ndani amelala, lakini kwa bahati nzuri hajaumia. Na sehemu ni chumba kingine ni jiko ambalo tunapikia. Kwa hiyo baada ya hapo kuchukuliwa bati na miukuta hiyo mingine ikaendelea kudondoka. Kwa sasa hivi inalazimika kupikia ndani ambako nyumba kubwa ambako naishi, kwa sababu jiko tayari limesha dondoka na chumba ambacho kilikuwa kinalala kijana wangu nacho kimedondoka. Kwa wadau, naomba kama kuna uwezekano kunisupport kwa chochote, kwa mali zipo ambazo zimeharibika, kwa sababu ndani kuwa na vitanda, godoro, vyakula vyote vililoa, kwa sababu mda ule mvua na upepo unaamsha nani, ulikuwa na vyombo mdau hawezi kuondoa kwa mda huo vitu, na maana watu bidi tu mkae pembezoni mvua inyeshe imalize ndio mje. Kwa hiyo wakati tunarudi ndio kama hivyo vitanda vishaloa, vyakula vimeingia maji. Wito ndio kama hivyo ambavyo umeongelea, kwamba ikiwa mdau yupo au wadau wataweza tusaidie kwa kama ni ujenzi, yani msaada huo ambao wataona utaendana na hali hii ambayo imetukuta, basi msaada huo tunauomba wakati huu. Mimi tukio likitokea, nilikuwa niko shamba wakati upepo sasa umezidi kule shamba, wakati narudi nyumbani kuja njiani ndio nikapewa taarifa kuwa huko nyumbani hakuko salama, nyumba imebebwa na upepo. Na kweli nikaja hapa nikakuta majirani wamejaa hapa nje kuja kuangalia nyumba, kweli imebebwa na upepo. Asali nilizokumbana nazo hapa ni bati zimeharibika, mbao zimevunjika vunjika, kulikuwa na makochi nao vile vile yameharibika, vitanda, magodoro. Kwa hiyo naomba kama kuna wadau basi pate kunisaidia, maana hali yenyewe imekuwa ni ngumu. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 31 saa 11 jioni kulitokea tukio la mvua kubwa kunyesha ambayo iliambatana na upepo mkali ambao ilisababisha baadhi ya nyumba kwenye mtaa wangu kuezuliwa na upepo. Nyumba zilizoezuliwa na upepo zilikuwa nyumba tano, ikiwemo hii hapa ambayo tunaiangalia na nyingine siko kwenye maeneo mengine tofauti tofauti. Tunamshukuru Mungu kwa kweli, baada ya tukio hili kutokea hakuna athari yoyote, hatujapata majeruhi wala kifo chochote kutokea, lakini ni changamoto tu kwamba tayari kuna ubovu kwa maana ya bati na mbao zimeathirika kwa maeneo yote. Nyumba zote zile ambazo zimepata athari, kuna shida hiyo ya bati na mbao kuvunjika vunjika, kwa maana ule upepo ulikuja kwa kasi na kuepusha yale mapaa. Tulipita kama serikali ya mtaa, mimi na viongozi wenzangu tukachukua taarifa, lakini hapo tukaanza kutoa taarifa na sisi kwenye ngazi husika, kwa maana ngazi ya kata na wilaya, kwa ajili ya kunao kutoa taarifa kwa ngazi nyingine zaidi. Hali sio salama, kwa sababu changamoto ni kwamba imetokea ghafla, kwa hiyo bado swala zima la ujenzi limekuwa ni gumu. Kwa hiyo ndio maana ninatoa rai kwa wadau kama wanaweza kusupport wananchi wangu kwa ajili ya kuendelea ujenzi, kwa sababu ni hali ya ghafla. Kwa hiyo ninawaomba sana wadau wote na wananchi kwa jumla tupate ushirikiano kwa ajili ya kuwasaidia hawa wahanga wa tukio hili. Mimi kama mwenyekiti wa serikali na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya mtaa Msambiazi, nitoe rai kwa wananchi wote. Hii hali ya hewa inaonekana bado haiko salama sana. Kwa hiyo niombe wananchi kuwa na mazingira ya kulinda usalama, hasa wa watoto, kwa sababu juzi ilitokea hali ya upepo mkali. Niombe wananchi kama wazazi sasa wachukue hatua ya kuwalinda watoto, lakini na wenyewe pia wachukue hatua, hasa kwenye zile nyumba ambazo zinaonekana ni hatarishi kidogo, kuwa makini kwa ajili ya lolote litakalotokea.